Karibu kwa Getembe Electricals. Leo ninataka kuonyesha vile nyumba za kisasa zinafanywa wiring hadi kuweka sola na vile itafanya sola na stima. Sola yenyewe ndio hii. Kwa video zangu za hapo awali nilikuwa nimeonyesha vile tunaweka changeover switch na hybrid. Sasa ndio hii tumeweka vile inakaa, na ndio changeover, alafu hii ni controller, alafu inverter ndio hii. Alafu tuko na betri mbili za 200 Ah. Hizo betri mbili, betri za sola. Alafu sasa hii nyumba sababu stima bado haijaingia, sasa tunatumia sola. Sola ndio inawasha hizi mataa kwa sasa. Alafu naonyesha vyumba ambazo ziko hapa. Hii ni prayer room ama chumba cha kufanyia maombi, taa yake ndio hiyo inawaka. Alafu hapa ni gym. Hii room ya ambayo iko kando yake ama nyumba ya chumba ambacho chiko kando chake. Kando yake ni gym ya kufanyia mazoezi, imewekwa socket kadhaa. Socket ambazo ni 5 ya kuweka mashine. Alafu hiyo tunawasha, taa yake inawaka. Zote zinatumia sola. Nyumba hii haijavutwa stima. Hii nayo tutaweka smoke sensor ambayo ukiwa na moshi ama ikisense kwamba kuna moshi au nyumba inaungua, inapiga kengele. Alafu taa yake ndio inawashiwa. Hapa napo tutaweka sensor ambayo itamulika chini, ukipanda usiku inawaka peke yake. Kwa hivyo hii hapa hakuna switch ya kuwaka juu. Ukipita tu hapa, kama unapanda juu inajiwasha, na ukitoka kwa gym ukiteremka pia inajiwasha. Ukishateremka inajizima. Sasa ndio hapa, hii ndio room ya pili ukitoka juu. Hii ni nyumba moja, na umeona zile ni bedrooms zingine 3 ambazo ziko hapo kando. Hii ni bedroom nyingine, na hizi ni wall brackets ndio tutafunga hapo. Alafu katikati ni chandaria. Hapa ni balcony ambapo unasimama ukiangalia nje kwa barabara. Imeshikana na hii bedroom ya mwisho. Hiyo balcony na imewekwa gypsum ceiling. Socket tumeweka za kutosha. Hii nyumba iko na socket 1, 2, alafu 3 hapo. Sasa tumeona hapa tayari iko vyumba 4 vya kulalia. Alafu sasa hii ndio master, nyumba kuu ambayo ya kulala, nyumba ya mwenye nyumba. Kwa lugha ya kimombo tunaita master bedroom. Ndio hii iko na socket za kutosha kabisa, iko na socket 6. Alafu iko hii ni bed switch, alafu hapo ni alarm. Hii ni alarm, alafu hiyo ni wall bracket. Alafu hapa tuko na dimmer. Alafu tukiingia hapa ndani tuko na balcony nyingine ambayo ukiwa kwa master bedroom unatoka unaangalia nje. Alafu ukirudi pande ya ndani kidogo, hapa kuna hiyo ni shaver. Alafu hapo juu ni taa. Sasa hii itawekwa, mwenyewe hajaamua vizuri kama ataweka jacuzzi ama ataweka steam bath. Hajaamua vizuri. Alafu ndio hiyo tunaita provision yake. Alafu pale tutaweka shower ya kawaida. Hii shower ya kawaida ya kutoa maji, pande moja inatoa baridi, ingine inatoa juu kwa paa ya sola ambayo imechemshwa na sola. Alafu hapa iko kama mahali kidogo ambapo unaweka nguo ambazo umepiga pasi. Alafu sasa tunaenda mahali ambayo kabla tuende hapo, hapa ndio inawekwa TV ama televisheni. Alafu hapo juu unaona tutaa 3 ambazo zitamulika kitanda.
zitakuwa taa ambazo tunaziita warm white spotlights. Alafu sasa tunaenda mahali sasa nguo zote zinawekwa ambazo zimetoka kuoshwa kabla zipigwe pasi ziwekwe pande ile ingine, ndio zinawekwa hapa. Hii ni closet ambayo iko kando, lakini bado iko kwa master bedroom. Pande ile ni walk-in closet, lakini hii ni ya kuweka nguo za kawaida. Sasa hii tuko floor ya pili, ile tumeshatoka ya juu tumekuja ya pili. Alafu sasa tunaenda ground floor, hii floor ambayo ni ya chini. Floor ambayo ni ya chini, hapo iko taa. Tutaweka chandalia hapo. Teremka. Hii hapo ukipanda hii ya kwanza unaweka, tunatumia switch ya kawaida kuwasha taa. Mwenyewe hakutaka zile taa za kujiwasha hapa. Hii ni choo ya wageni ambayo imeungana na bafu. Tumeiweka taa kando, hatujaiweka taa juu. Nyumba ambayo tumeifanya wiring safi sana. Sasa hii mlango wa kuenda kwa garage. Alafu hii ni nyumba ya chini ya wageni kulalia, ya wageni kulala. Hii ndio nyumba ya chini ya mwisho. Sasa ukipita kwenye corridor unaona tumepiga gypsum safi sana. Alafu tunaenda sasa tunaingia sitting room ama chumba cha mahali wageni wanakaa. Tunakiita kwa lugha ya kimombo sitting room ama coach. Sasa ndio tumepiga ceiling ya gypsum safi sana hapo. Hiyo ceiling. Alafu nataka nikuwashie taa hizi uone vile zinawaka. So tumeziweka switch ambayo ni aina ya fogang. Hiyo moja inawasha hizo, kuna ingine inawasha nje, kuna hii ingine inawasha hizo mbili za katikati ambayo tutabadilisha tuweke chandalia. Alafu nayo tena kuna zile zinawaka pamoja, kuna hizo zinawaka pamoja. Na kuna hiyo ambayo inawaka kengele ikipigwa. Kengele ikipigwa kuna hizo taa tuwili tunawaka. Kama utasikia kengele utajua kuna mtu kwenye lango kuu, uende umfungulie. Sasa tunaenda mahali ambayo ni dining ama mahali watu kulia chakula. Hivi inakaa hivyo, tumewasha taa, tumeweka maridadi. Lakini hapo katikati naweka maridadi, iko maridadi naweka ingine moja ambayo ni chandalia. Alafu hii ndio kitchen, walk-in kitchen. Alafu kuna ule mlango pale ya pantry, mahali inaitwa pantry, mahali unaweka vitu zako kidogo za jikoni. Sasa ndio hii taa nimeifunga. Sasa asante kwa kuangalia videos za Getembe Electricals. Like and subscribe ndio uweze kuona hizo zingine. Asanteni.